asanteni sana. Gavana wa Bomet Isaack Ruto amewakanya vigogo wa chama cha Jubilee kukoma propaganda ya kwamba vigogo wa NASA wanapanga kufufua kesi za jinai katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Gavana huyo aliyekuwa akizungumza huko Elementaita, kaunti ya Nakuru, aidha amepuzilia mbali madai ya naibu wa rais William Ruto kwamba gavana huyo anazigawanya jamii za Wakalenjin. Watu wa NASA, viongozi wa NASA wamekutana na Tanzania, atu wanataka rudisha hawa ICC. Wacha hiyo uongo, my friend, no one is buying that trash. That's nonsense. Ama ni nini? Nani amesema? Kwani nani alipeleka nini ni head? Sini manana ya ICC. Kama mulitenda tambi, kama mukutenda, shauri yenu, mumekuachia. Sasa ninawaeleza musitubutu tena kutenda madhambi nyingi. Wacha wakaja wapige kura kwa amani. Hatutaki kupigana, tunataka amani. Tunataka kura kwa haki. Ndio? Hatutaki mambo hii.